Sasa unasikia heri ndo mimi nawaambia kuomoka mtu ati amkangia na omoka. Unaona kuomoka inataka strategy. Unaona bila strategy kama ni bidii unapeleka huko Busia. Hapa Nairobi kuomoka lazima ikuwe uko na strategy. Sika unanigeti. So ndo nawaambia unaona kama hata mimi kuomoka vile nimejenga jenga huku ni nini vile sasa mimi uko mwambo. Unaona ndio maana sasa uwezi realize. Ni strategy. Unaona na one of the strategy yenye naonaesha mimi ni ya chama. So hii chama ni tunatoa 2K every month. Chama mko wangapi kwanza? Sasa unajua tuko pamoja na nyinyi tuko 4. So unaona hii 2K times 4 inakuwa 8K. Unaona hiyo ni pesa mzuri yenye unakula kila mahali. So hiyo ni pesa poa. Eh, hiyo ni dofi kiasi sasa leo mimi ndio nakula. Nana na baba hizo do kwanza. Ah, sasa ni mimi. Sasa mimi ndio mwenye chama. Kutrustaje na hizo pesa? Ni chama moja tu unakuwa ngamo kuna zingine? Ah, mimi niko na mingi. Sasa ni vile mimi nataka niwaeke hii. Hii ni one of the chamas. Ndio unaonesha strategy herini. Ni strategy ya kuomoka. Una understand? So ndo naambia sasa kama last week mwenye alikula ni 4K. Unaona? Alikula 4K. Sasa nyinyi mko. So itakuwa ni 8K. Unaona sasa vile alikula last week. Mimi sasa lazima nikule hii wiki. Si mnafaa kumaliza kwanza chama ndo watu wengine waingie. Exactly. Sisi tukiingia tunakula. Hapa na mnakula aje si chama ni yangu. But sisi si tunatoa hiyo do. Kwani unakula peke yako? Sasa unajua mimi ndio mwenye chama. Hebu wait. Mimi ndio. Kama wewe ndio mwenye hii chama inamaanisha ni wewe utakuwa na decide time yenye wewe unakula. So lazima ukule leo. Yaani ni lazima tu. Eh, sasa si chama ni yangu herini. Sio ndio kubishana na mwenye chama. Na sasa sijui umesha hii ni round ya ngapi ya pili? Si hii ni ya pili mara ya chama ndio imeanza. Ndio imeanza. Yeye ndo anakula. Sasa unafa kumaliza na voke kwanza, alafu sisi tuingie ndio tuanze. Hiyo mambo ya kumaliza tuache, si ndio tumeanza. Na ukikula alafu rudi toroke. Na pesa? Hapana, natorokaje na chama ni yangu. Mimi ndio sana naamua. Nani anakula? So leo ni wewe umeamua ni wewe unakula. So hata next time ukiamua ni wewe unakula bado ni wewe utakula. Ni amget. Kwani tunakuchangia? Sure, ni savings. Tunamsaidia. Naona anaomoka basi na. Uko sure unaomoka ngapi nini ama ni pesa za watu? Ni mshaiko kwa chama kingine tena. Sasa mimi. Wewe unajua mimi nimekuwa kwa chama mingi na watu wanaipanga na pesa. Sasa hizo chama sio hii. Mimi mpaka mimi ni make decision. So wewe tu ndo unakula. Ndio unaandika. Na mbona ni Ina depend juu sasa chama ni yangu. Na sasa chama ni yako. Sijakataa decisions ni una make lakini pesa ni sisi tunatoa. Wewe nini kaona kwa unfair? Nini na huyu? Ndio kevu. Hapana. Kwa sawa. Huyu ni pala flani. Tunaweza ona na hapo kando kidogo. Najua wewe ndo una decide time yenye unakula kwa hii chama na mimi ndo na decide time yenye nitakujia pesa yangu. Hebu ngoja. Uko na deni? Hii chama ni different. Si chama. Chama ana ni unipatie pesa yangu. Uko na deni kama pesa ngapi uko na? Si chama. Si ati ni mambo. Sasa niambie venye unanipatia pesa yangu. Lakini nyinyi mko sawa? Eh, uko na pesa yangu. Na nyinyi hata 100 hata nawashuku. Ona. Nikuja wapi? Kama. Ona nani nimetoka wapi ndio nikuja hapa. Eh? Hizi ni gani bro? Hizi ni hizi. Nataka pesa yangu. Bro unanifuata hadi ushago. Juu umekataa na pesa yangu. Ulikuwa unataka nifanye nini? Bro unanifuata ushago juu ya do yako. Ulikuwa unataka nifanye nini? Acha hizo manzee vini manzee. Unakuja hadi ushago kwetu manzee. Bro ukiwa na pesa yangu hata uende Uganda. Sio unajiona. Nitakukujia. Sikia. Unaona ndio unajaribu kuunganisha miradi. Sasa wewe unakuja kunu. Unaunganisha miradi gani? Unaunganisha miradi gani? Si tu hii miradi najaribu kuunganisha manzee afu nitakuntoa kwa form. Sasa mimi sitaki kujua mambo ya mradi. Nataka pesa yangu. Na kutolea do wapi? Angalia ndio hii hata kofi. Kofi hatujavuna. Sawa. Amjavuna kofi na uko na mademu ka hawa. Nitakupiga kofi. Natoa pesa wapi vini? Natoa pesa wapi bro? Angalia vile kumeka huko. Unaona nikikupatia. Kumeka huko manzi. Ah, acha hizo. Angalia hata mandizi manzi jaekera. Ile mtembea I'll go banana if you don't pay me. Kwa? Tutaumana sasa unanishinda mwapi. Manzi tao ndo inafanya unanya. Nakushinda, sijai kuwa wa mwisho. Sasa tao tao bro tao ndo unaniangaisha hivi. 1700. Kwani inapanda internet? Wewe kwani ni 700 kukuja hapa? Kujia ndani yangu. Sasa unatumia pia so saba kukujia sasa. Si ningekutumia. Ukinirudishia 1000 nitakuwa nimemake 300. Na nafaa nirudi kwenye narudi na 700. So unaona hata naenda loss. Mimi ndio nakuja kupigiza hesabu. So unafaa unirudishie pesa yangu ikiwa sawa. Cheki, sikiza bro. Mimi si ati nakataa na do yako. Angalia hata mboga manzi. Mboga ijaikira. Unaona sasa makabi. Sivo, sisi nakwambia hakuna. Sasa nitauza nini hata kwa hii shamba? Hata nikienda huko kwa Kware bado hakuna mamae. Unataka nifanye nini? Haujauza hata mawe. Hakuna manzi. Na venye una rock fashion.
Wewe sio nitakusaidia aje manzi. Unanitoa kwa mafomu manzi. Unanifuata kila mahali manzi. Nikuulize swali moja. Umewaiona mtu amevaa Air Force akona ndani ya mtu mwingine? Umewaiona? Sasa Air Force hizi kuna mtumba hata za 7 so. Sasa hizi ni mtumba. Niji sema hivyo nasema tu nataka pesa yangu. Na last time nilikwambia uache kufunikia akili ya usiki. Acha hizo manzi. Kama utafikiria vizuri unipatie pesa yangu. Tutakosana. Bro, si nilikwambia ni vile sina. Naweza kata na doo yako vile. Sawa, mimi sina shinda. Acha hizo, so unaacha hizo manzi. Sasa acha hizo. Ah, sasa hizi ni una kidogo acha tuendelee. Acha tuendelee. Eh, mko sawa? Relax kwanza. Nini shinda ni gani? Ah, una ladies. Si hata upe mgeni wakati aongea na women of power. Ndio kuna sehemu mnaweza tu excuse kidogo. Tuko na mkutano na ujana. Haina haja. Anakuwa angaja mama mkuu. Sisi tunaongelea chama. Haina haja mtu. Sasa unajua eh yuko kwa chama. So mkaweza tu excuse. Iko sawa, acha relax tu alafu unaweza niwaulize swali moja, mbili, tatu juu. Venye naona kukienda hapa, nyinyi ni kama mtaoga. Ah, jamaa, acha ona. Huyu jamaa ni kama anafanya washo. Umesikia sisi wasafi ndio tuoge. Ah, si mama nakuoga hivyo. Huyu jamaa ni kama anafanya washo na pesa ya watu. Na nimekujia pesa yangu niwe karibia mimi nianze mambo ya kuosha. Wewe ni washo. Unaona? Yaani nyinyi mnaamini jamaa akona kiuno kai hata ana kiuno. Jamaa atawa waste. Unajua kupea mtu mkonde juu nimesikia ni mambo ya pesa mnaongea. Unajua kupea mtu mkonde pesa venye ni riski. Jamani, akijificha utampata wapi? Hata ajifiche kwa miti. Wewe pia uko na deni yako. Akijificha nyuma yako utamuona. Mimi niko na deni yangu. Sasa ndio hii nakulipa si ndio hii. Mkipatia huyu jamaa sasa 100 itanisaidia aje na nimetumia 700 kukuja huku. Mmoja akona deni ya so. Ako na deni yangu ya 1700. Inaenda 1700 unapeana 100. Na actually ni 2400 njoo ata lazima nilipie kwa kurudi Nairobi. Kwani wewe uko hapo? Nimetoka Nairobi. Huyu kitu nilikuwa nakwambia mkipatia huyu msee time yenye you want your money back. Atawaonyesha mgongo. Atawatoroka. But anyway, leta mie yenye unaleta. Na pia unachukua hiyo 100. Leta hata hii simu. Leta 100. Sasa hii 100 basi. Leta. Sasa twendeni. So umekuwa ukiomba. Twende tu niwaonyeshe kwenye mtatoa pesa. Acha niwaonyeshe kwenye mtatoa pesa. Na venye mtu. Sasa mnanitoa. Acha nini na huyu jamaa? Let me show you where you can get money. Basi mnanitoa kwa form. Ah wewe kwenda. Twendeni niwaonyeshe kwenye mnaweza toa pesa. Msiwahi msikue mnaamini kila mtu ovyo. Ngezama mtu amekuwa na pesa yangu for the last 2 months. Kavenya na kama innocent. Eh, ni innocent tu hivyo, ni rafiki yenu. Hata tujajuana for long anyway. Tujui wezi. Sasa nyinyi mnataka kufanya nini sasa hii? Natafuta chama. Natafuta chama. Oh. Tumkiniangalia hivi mnaona mimi ndo naweza wasaidia kupata chama. Si hata mkuu ana heshima kidogo. Sasa umetoa huko aje uko unataka kupeleka wapi? Endeni mkatafute chama huko. Mimi nilikuwa nimekujia pesa yangu. Sasa jumepewa soda.